Bana mtazamaji wa Carrymastory TV, ni siku safi kabisa. Kama unavyofahamu pia hali ya hewa Dar es Salaam bwana si shwari kihivyo, lakini pia kwa namna fulani hali ya hewa inaweza kuwa ni nzuri, kimvua mvua na vitu kama hivyo. Bana hiki ni kijiwe kizuri sana ambacho nazungumza na wachambuzi, hata na wale wachambuzi wetu wa mtaani, wale wakina Mkaliweni wanachambua tu, mradi anachambua. Asa leo bwana niko na wachambuzi wenyewe kabisa. Niko na Ally Kamwe, lakini pia niko na Gifty match, ambapo mmoja kati ya watu ambao pia wana uchambuzi wa namna yao bana. Kitu ambacho kinani surprise zaidi, pamoja na kwamba wanachambua zaidi soka, lakini pia upande mwingine kumbe wanachambua hadi muziki wa Bongo Flavor. Nimeangalia post zao sana tu za Instagram. Ali, kwema? Kwema ndugu yangu. Kwema na somo. Alhamdulillah, tunafanya somo, muweze kutoa pole. Sisi Waislamu hii ni baraka. Kwa hiyo mwezi ukikuta uko hai, una nguvu, basi unashukuru Mwenyezi Mungu na unafunga kwa ajili ya kupata thawabu. Gifty pia kwako iko hivi hivyo, na wewe umefunga sio? Mimi sijafunga. Mimi nilimaliza kwa resma hapa. Huwa anamsindikina akisema huwa anamtoroka. Ikifika mida yetu ile nisije nikamtamanisha. Kwa hiyo nakula chocho kidogo, napiga vitu vyetu na kuwa sawa. Kwa hiyo yeye anahisi nimefunga, lakini mimi nilifunga kwa resma. Sawa. Tukianza na hali. Hali unajua sasa hivi bwana kila mtu amekuwa mchambuzi. Yaani mtu akilijua tu soka naye anakuwa mchambuzi. Hivi ili uwe mchambuzi bora unatakiwa ufanye nini? Unajua kwanza ukirudi kwenye asili ya mchezo wenyewe wa soka. Huu mchezo kwenye historia huko wakati wa koloni wanakuja, wakati wanagawa madaraja. Huu mchezo ulikuwa unagawa kwa madaraja. Ndio maana unaona michezo ya golf, michezo ya cricket na mpira kwa kuna zile classes wanagawa. Sasa bahati mbaya sana mpira na boxing ukaangukia kuwa mchezo wa watu wa chini. Yaani unasema mpira ndio watu wale watu weusi maskini wale ambao watu nguvu ndio wakapewa michezo hiyo. Kwa hiyo sasa kuwepo vile na maana ikatengeneza kuwa mchezo ambao hata mtu wa kawaida anaweza akawa na uelewa, na ukawa ni mchezo ambao unakusanya sana maoni. Kwa hiyo ndio maana unaona kadri inazidi kwenda mbele, as long as football kiwanja kipo, magoli yapo, wachezaji wapo, mtu anaweza akatoa comment. Sasa kinachotofautisha maoni ya mtazamaji ambaye anaelewa mpira na maoni ya mtazamaji ambaye ni mtaalamu wa kwenye mpira ni hao unakwenda kudeliver hicho ambacho unacho kwa maana ya uelewa wa zaidi, kwa sababu kila mtu anajua kuna pasi inapigwa, kuna goli itafungwa. Lakini kujua kwa nini pasi ile ilipigwa na kwa nini goli ile lilifungwa ndio inahitaji utaalamu wa kuweza kuelezea. Kwa nchi yetu kipindi cha nyuma, unajua sasa hivi kidogo kuna misingi japo haijakuwa wazi bado. Kipindi cha nyuma ilikuwa kila mtu anaweza akafanya. Hata mimi kipindi naanza ilikuwa nakuta nafasi ipo tu kufanya. Lakini kwa sasa hivi tumekaa na mkurugenzi wa ufundi wa TFF na kushirikiana na wamiliki wa vyombo vya habari. Nafikiri itawekwa wazi muda sio mrefu. Itapendeza basi kama ni mchambuzi wa soka at least umepata kidogo mafunzo ya coaching, umesoma masuala ya kocha, umesoma masuala ya biashara ya mpira, football management, at least umekwenda kwenye zile kozi ili uweze kutoa tofauti sasa ya mtazamaji na wewe ambaye unaitwa mtaalamu ukiwa unatoa hizo comment zako. Sawa. Gifty bana, sasa hivi bana uchambuzi umekuwa tofauti sana. Mimi tegemea kwamba wewe na hali asilimia kubwa mngekuwa ni wachambuzi tu mpira, lakini naona mnachambua tena na muziki. Kulikoni? Ni vitu ambavyo vinaambatana, vinakwenda pamoja. Na ndio maana utakuta hata kwenye sherehe kubwa zile za soka kutakuwa kuna burudani ya muziki. Na hata wana muziki sasa hivi umeona wanatamani wao wenyewe kutumbuiza kwenye matukio makubwa ya soka. Utaona kama Diamond amekuwa na kiu yake, anatamani atumbuize kwenye World Cup. Umeona ametumbuiza kwenye sherehe za tuzo za CAF, ametumbuiza kwenye AFCON. Lakini umeona namna ambavyo wanajaribu kujenga mahusiano mazuri na watu wa FIFA angalau afike pale kwenye kutumbuiza kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara nyingi vinakwenda pamoja, lakini na kwenye maisha yetu ya kawaida ndio vitu viwili ambavyo tunaweza tukaviona kwa haraka na kuvielewa ama kuvizungumza kwa haraka, kwa sababu hata mtaani ukiangalia watu wenye vipaji vya haraka ni soka na muziki. Ni ngumu kukutana, sijui kama wewe umekutana na mtu anakuambia nina kipaji cha kucheza cricket. Sijui kama umewahi kuona. Lakini mtu anakuambia mimi najua mimi naimba, mimi mzuri, niwekee tu hapo. Tumeona juzi hapa tu Wasafi kuna mtu ameenda pale asubuhi ameona kuna event kajipenyeza, mimi na rapu vizuri na hapo hakuna rapa niwekeni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye maisha ya kawaida tuna, lakini pia kuna mapenzi. Kuna wakati sio kwamba unachambua tu kwa sababu ni muziki, unachambua mfano kama mimi kuna watu ambao nawapenda. Kwa hiyo nikiwa namfuatilia kuna vitu ambavyo nitaona anakosea, kuna vitu nitaona labda anapatia. Kianzia hapa kwenye kukosea hapo. Hapo kwenye kukosea sasa ndio penyewe. Na nimekuona kwa asilimia kubwa umekuwa mchambuzi sana wa Harmonize, na inaonekana kabisa Gifty una ushabiki kabisa wa Diamond. Kwenye uchambuzi wa Harmonize nimekuona kuna kitu umekichambua kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize amekuwa ni mtu ambaye pia video zake nyingi sana kwa asilimia kubwa lazima afanye akiwa kifua wazi, yani hana nguo, yani kifua wazi. Lakini pia unamwangalia wakati mwingine na hata side huwa ni mtu fulani ambaye anapenda kuvaa cheni, ukasema kwamba lazima Harmonize awe kifua wazi, lazima Harmonize avae cheni. Kwa nini haiji mfano wa kaka zake Diamond na Alikiba? Na ujue ili uweze kumchambua mtu lazima wewe unamfuatilia. Yaani kama ufuatilie usingeweza kujua kama video zake huyu bwana mbona anavua shati. Kwa hiyo ina maana nazifuatilia video zake na naziona. Lakini kuna natamani msanii abadilike. Moja ya vitu vikubwa kwa msanii unatamani msanii abadilike. Kwa hiyo ni nyimbo, mfano bedroom. Ni nyimbo nzuri. Unamwambia mtu twende kwenye bedroom. Lakini haiwezekani wewe tangu mtaani unaendesha gari ushavua shati. Yaani huyu mtu unampeleka kwenye bedroom yako. Ukifika ndani sasa utafanyaje? Kama nguo ushavua tangu uko nje. Kwa hiyo unaona kuna creativity ambayo na, lakini pia unakuja unatoa remix ambayo inakuwa video ina haitofautiani na kwenye video ile ya nyimbo ya kwanza. Mfano namna ambavyo wamefanya video pale kwenye scene yake ya chorus kwenye bedroom remix, ulitamani ije kitofauti, lakini unaona amevua shati. Ukija kwenye kushoto kulia kavua shati. Okay, nilipenda wakati anasema nyapara amefunguliwa pingu. Ni sehemu nzuri, ungeza pale alivua, ilikuwa ni scene nzuri. Lakini kwa nini tena nyimbo nyingine unakuja vile vile? Kwa hiyo unatamani aje na kitu cha tofauti. Kuvua shati sio mbaya, una six pack unataka zionekane na tunaona na mbele wanafanya, lakini pia unaitofautishaje video yako moja na video yako nyingine? Je, wewe muonekano wako bora ni kuvua shati? Utashoot uko umevua shati na kuvaa cheni mpaka lini? Yaani wewe kitu chako bora ni kipi? Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ambayo nimeiona, nikajaribu kuiainisha. Huyu nani alimwambia? Nikakumbuka video ya Bado wakati amefanya na Diamond mwaka 2016. Alikuwa amevua shati, utakumbuka. Lakini pia bosi wake naye alikuwa amevua shati. Bora kwenye scene ambayo anashuti anaoga. Kwa hiyo unaweza ukaona, kumbe labda aliona kwa bosi wake akifanya anafanya vizuri, labda naye ndo maana akachagua. Kwa nini sio Rayvanny? Usije kuona mimi Rayvanny ameshoot video, kavua shati, kaonyesha six pack, sijui labda unikumbushe, lakini labda aliona akaona inafanya video inakuwa nzuri. Lakini unapoifanya unaenda unarudi ama director ama yeye mwenyewe, kuna kitu ambacho naona amekimisi kwenye video kwa maana ya ubunifu. Sawa. Bwana huyo ni Harmonize, lakini pia tukirudi kwa Ally, unajua sasa hivi bwana tangu ndugu yetu Samatta aende viral, unajua sasa hivi tukizungumzia soka la Bongo tuna mtu ambaye pia tuwakilisha kimataifa ni Samatta. Ally, kwa nini hatujapata Samatta mwingine mpaka leo hii? Kwa nini hatujapata Samatta mwingine? Kwa sababu Samatta kama huyu alipatikana ni ngumu kumpata. Sababu hata watu wa viongozi wa mpira leo hii hakuna ambaye anaweza akasimama moja kwa moja akasema yale ni matunda yangu. Si umeelewa? Yaani Samatta ameibuka nje ya mfumo rasmi ambao watu wanazalisha wachezaji. Ameibuka kama mchezaji mwenye talent, unasikia anasifiwa kuhusu juhudi, unasikia anasifiwa kuhusu kujituma. Ni kwa sababu alifanya vitu baada ya kugundua mfumo hauwezi kusupport kijana akue. Acha mimi tofauti na mfumo, niweke juhudi zangu binafsi nifanikiwe. Kwa hiyo kumpata Samatta mwingine kwa namna alivyofanya yeye, kwa mazingira wachezaji ambao tunao, of course wachezaji wazuri, lakini mazingira yale ya kuvumilia na kujituma na kuwa na vision kubwa kuna changamoto. Kwa hiyo sasa hivi ili tupate Samatta wengine wengi, turudi kwenye mfumo, tusiendelee kumwangalia Samatta alifanikiwaje, ni ngumu. Yaani tuwezi kuzalisha wachezaji kwa kutegemea Samatta alifanikiwaje. Rudi tusame mfumo wetu ulivyo, turekebishe mfumo wetu wa soka la vijana, tuache tuna talent nyingi sana. Na ukitaka kuamini hilo, we fanya research tu, timu za under 17 huwa zina produce wachezaji wenye viwango sana, lakini kutoka pale kugraduate kuja huko kwenye under 23 wanakujaga wachache. Kwa hiyo inakuonyesha vipaji vingi vinapotea kwa sababu hatuna mfumo rafiki wa kuweza kuwasaidia wachezaji kufikia ndoto zao. Kwa hiyo wachezaji wengi wa ligi kuu ukichunguza ambao wanacheza Premier League msimu wa kwanza na miaka 26, yaani ndio anacheza Premier msimu wa kwanza, wakati ni umri ambao ulitegemea labda awe na mkataba wa pili Ulaya. Msikia kama Samatta kila kiojua sasa hivi anasema anajutia kwenda Ulaya akiwa amechelewa. That means anaona karia yake ni fupi. Lakini alikuwa na kipindi kile ndo yuko Africa Lyon, ilibindwa awe jenki. Kwa wakati anakwenda Mazembe, anakwenda Simba Mazembe ndio anakwenda Aston Villa. Kwa hiyo karia yake ilikuwa ndefu zaidi. Kwa hiyo kujutia Samatta kwenda Ulaya kuchelewa, sisi ilibidi iwe alert ya kutushtua kwamba tupeleke vijana wakiwa bado kama tunavyoona sasa hivi Kevin John kama atakwenda vizuri akalindwa na akalelewa vizuri anaweza at least kufika katika malengo ambayo Samatta anatamani kuyafika, akatimiza ndoto ya Samatta kwa maana ya kucheza Ulaya katika umri mdogo na akasaidia. Na unajua tukipata vijana wanaocheza Ulaya, yani ile icon, sababu sisi miaka ya nyuma kabla ya Samatta ukisikia icon ya mpira unamzungumzia Peter Tino ambaye alifunga bao la kupeleka Tanzania kwenye AFCON. Alafu baadaye anakutana na Peter Tino katika atusemi kwa ubaya katika miaka hiyo Peter Tino anakutana naye ambaye naye analalamika kuhusu maisha. Si ndio? Kwa hiyo ikawa inafanya wazazi hawaoni mpira kama ni kitu ambacho kinaweza kufanya mzazi ujivunie. Yaani ukae nyumbani useme yule Gifty ni mwanangu au yule Ali ni mwanangu anacheza mpira. Unaona mzee Samatta sasa hivi. Yaani anavimba kiasi cha kwamba naye anaanza kutopanga kwamba aliwahi kucheza mpira, alikuwa striker hatari. Kwa sababu yuko proud na mwanae. Kwa hiyo Samatta kufanikiwa, Kevin John anapokwenda mbele kutaanza kutengeneza sasa wazazi waone kuna namna mpira unaweza kuwa ajira kusaidia. Sasa wazazi wakishaona hilo, TFF, serikali kupitia wizara ya michezo itengeneze mfumo rafiki. Wazazi wakiruhusu watoto wakiwapush kuwe na mfumo rafiki ambao utawasaidia watoto kukua. And then miaka mitano sita baadaye tutakaa siku moja tunajivunia hapa kama tuna wachezaji wengi ambao wanacheza nje na sio Samatta peke yake. Bana, bado napiga story na wasikilizaji zangu Ali na Gifty. Bana, kuna mambo mengi sana ambayo tunaangalia. Gifty na Ali ni wachambuzi wazuri sana kwenye muziki lakini pia kwenye soka. Moja kati ya vitu ambavyo pia Ali ulivichambua kuhusiana na vitu vinne ama makosa manne ambayo pia aliyakosea Harmonize kutoka WCB. Na ukayamention pale kidogo. Nataka uyatolee ufafanuzi kidogo. Kwa nini uliangalia makosa hayo manne? Kuondoka kwa WCB kwa Harmonize. Hiyo post ya muda mrefu Lisa ya. Naweza kuyakumbuka ile mambo manne yote nilivyoandika, sina kama naweza kuyakumbuka wote. Lakini kikubwa ambacho nilikuwa nakitazama kwa Harmonize. Unajua Harmonize ni msanii mzuri sana. Yaani bro kipindi kile Diamond anafanya muziki, alafu ukisikia background ya Harmonize mpaka akakubalika na Diamond hajafanya muziki na Harmonize alivyotambulishwa watu walivyokuwa wanamkataa. Unajua alikuwa anakataliwa yani ile unaimba kama bosi wako, unajua Watanzania walivyo, lazima watafute namna ya kurudisha nyuma. Watu wakawa wanaambia unaimba kama bosi wako, si unafanyaje ubadiliki. Akawa na consistency mpaka akajitafuta. Yaani mwanzoni akawa kama Diamond lakini akajitafuta mpaka akampata Harmonize ambaye watu wakaweza kutofautisha huyu ni Harmonize, huyu ni Diamond. Kwa hiyo unamsifu hiyo talent na consistency yake. Changamoto ambayo aliipata Harmonize, mimi kama kijana sasa ambaye nilikuwa nataka Harmonize at least na hiyo, sababu unajua watu wengine ukisema kitu anakuambia sasa wewe utamsaidia nini unajua, lakini kama vijana kuna ile kutamani kijana mwenzio afanye kitu. Diamond ni mkubwa sana, Foshuani ni mkubwa sana. Diamond huwezi kushindana naye kwa level ya Tanzania. Kama watu wanashindana naye is okay, lakini Diamond ameshafika level hiyo ya dunia. Kama unatazama muziki vizuri, shafika Afrika, ashakuwa top wa Afrika, anaelekea huko. Kushindana tu na kina Wizkid ni level kubwa hiyo. Kwa hiyo anaelekea huko Ulaya, anatambulika vizuri. Kwa hiyo ni level kubwa. Kwa hiyo kwa msanii ambaye huko Tanzania una aim kufika juu, you don't have to compete na Diamond. Yaani utaki kutengeneza mazingira wewe ushindane na Diamond. Si unanielewa? Wewe tengeneza mazingira Diamond afanye kama mfereji. Yaani atengeneze, yaani utengeneze njia ili Diamond maji yake akija na wewe ipitie kwako. Sasa Harmonize wakati anatoka WCB, wakati anatoka sijui labda hakupata labda washauri wazuri kwamba mguu wako wa kwanza wa kwenda nje usiwe mguu wa kuaminisha umma kwamba wewe unataka compete na Diamond. Uwe mguu wa kwanza wa kuonyesha. Na mimi nilikuwa namsifu, alibadilika katikati kama ulikuwa unaona, alikuwa kila ifanya interview hataki kuonyesha watu kama ana tatizo na Diamond. Siri anaheshimu management yake na anaheshimu Diamond kama bosi wake. Ile at least ilimjengea sasa trust. Unajua Diamond ana fan base kubwa. Na wewe Harmonize fan base yako ilikuwa iko ndani ya WCB. Kwa hiyo ukitoka unakuja kuchukua fan base nyingine ambayo ilikuwa ina support msanii mwingine ambaye sio Diamond. Kwa hiyo obvious haiwezi kuwa yako yote. Itakuwa ni ya huyo msanii mwingine na wewe kwa sababu hawampendi Diamond. Sio unaelewa? Kwa hiyo utapata shida ya kutengeneza wafuasi wako wale tunasema loyal fans, watu watiifu wa kusupport kazi zako. Kwa wale watu watiifu ni bora ukaama nao huko WCB ambao ulikuwa unao. Kwa hiyo nilifikiri katika vile vitu vinne hasa nilikuwa nimeangalia namna ambavyo alikuwa ametoka, approach yake, akatoa nyimbo nyingi mfululizo pale, akajaribu kufanya vitu ambavyo vilikuwa vinaonyesha kama hata compete na Diamond, kitu ambacho kilikuwa sio sahihi kwa career yake. Later alifanya mabadiliko kidogo, akaweza kujitafuta na naona anaendelea kufanya vizuri na watu wanamsupport kwa kazi zake. Okay, sawa. Gifty, turudi kwako pia kwa jinsi ambavyo nguvu anayotumia Harmonize. Maana anatumia nguvu kubwa sana kujitafuta na kutengeneza empire yake ya Konde Gang. Unahisi still anataka kucompete na Diamond, na jinsi ambavyo pia ukimwangalia anakosea wapi? Ana haraka anatamani awe mkubwa leo. Ni kweli wakati akiwa WCB baada ya Diamond alikuwa anafuata Harmonize. Hilo halina ubishi. Rayvanny ana kipaji kikubwa, lakini kwa lifestyle na mashabiki na ule uwezo wa namna ya kwenda siku kwa siku hit song, Harmonize alikuwa anamfuata Diamond. Na hata utaangalia labda nyimbo kama Kwangwaru, Kainama, unaweza kuona ni nyimbo ambazo Rayvanny hajawahi kutoa. Yaani ni nyimbo ambazo ukiachana na Diamond, msanii mwingine aliyetoa, hata kama alishirikiana na Diamond, lakini ndo msanii ambaye aliweza kuitoa nyimbo nyingine ikawa kubwa zaidi. Kwa hiyo baada ya kutoka WCB amekuwa na hiyo haraka, yaani ya kuamini kwamba mimi nimetoka WCB lakini mimi naweza nikawa mkubwa, nikawa kama Diamond leo. Yaani kwa nazungumza, nitakupa mfano rahisi wa namna Harmonize amekuwa na haraka. Majuzi alitoa album na nyimbo 18. Ina nyimbo nzuri, nyimbo 9, 10 ni nzuri, japokuwa nyingine amefanya remix na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kutoa album, nyimbo aliyokuwa anaipush kwa wakati ule ilikuwa ni Bedroom, ndo ameenda nayo sana. Mama, unaweza kaona ameitoa kama nyimbo fulani ya kijamii, lakini karata yake kwenye ile albamu aliyotoa ilikuwa ni Bedroom. Bedroom imeenda WCB wakatambulisha msanii wao mpya Zuchu. Siku mbili baadaye akatoa kwamba taarifa kwamba anatambulisha msanii wake mpya. Kweli akamtambulisha msanii wake mpya. Alipomtambulisha WCB wakafanya ile EP ya Zuchu. Yeye amemtambulisha akatoa na nyimbo Ibra. Akaipushi nyimbo ya Ibra kama siku 3, siku 4. Nikawa naona kidogo kama inaanza kuwa na mwelekeo, kwa sababu mwenyewe nilikuwa hii nimekubali kama nyimbo nzuri, kana jaribu kuisikiliza kuna kitu nikipate, lakini wakati naendelea kuisikiliza nikaona ametoa posti anatoa Bedroom remix. Nikashtuka. Mbona hata wiki haijaisha, yani msanii wako mpya hujamaliza hata kumpromote media tu, nikaona amefanya sui media 2 tu ameenda. Nilikuwa namwambia ali photoshoot Ibra na picha moja tu, yani watu wote Insta wanamsupport picha hiyo moja tu, photoshoot. Kwa hiyo unatamani kwamba angemsupport huyu Ibra kwa siku nyingi kadhaa, lakini akaja tena nikaona ameanza kuipromote Bedroom remix. Imekuja haijakaa siku 2, siku 3 nimeona Ibra anatoa EP yake. Kidogo ametoa sawa. Naona tena anaanza kuipushi sawa. Yaani hakuna consistency, ana support nini? Lakini rudi kwa bosi wake Diamond. Tangu amemtoa Zuchu, WCB yote inamzungumza Zuchu. Yaani hadi tangazo ambalo Diamond yeye ndo analipwa kama sponsor, kama ingiza Zuchu. Na picha yake imeenda ina trend. Diamond amalizi siku 2 hajaposti, Zuchu atakuwa live Facebook, Zuchu atakuwa. Umeona consistency kwa wiki 3 sasa hivi Diamond anapambana na Zuchu. Juzi wakati anaojiwa BBC ndo anasema nataka kutoa album, niko kwenye maandalizi, na hajatoa hata kitu chochote, lakini unaweza kuona namna ambavyo amempa space huyu msanii wake aweze kwenda mbele. Kwa hiyo Harmonize ana hiyo haraka. Ni kiu ya mafanikio kuwa nayo ni jambo zuri, lakini lazima uwe na plani. Huu ni wakati wa msanii wangu. Wewe uwezekani wewe unatoa nyimbo tena wakati msanii wako yeye anataka kupenya. Mimi leo hii nimekubali ya Ibra sikuisikiliza kwa sababu nilihamia kwenye Bedroom remix. Nimeenda nimeiangalia na mpaka leo hata ukiangalia kwenye trending, yani imekuwa sasa kama ile yuko njia panda. Yani Ibra haendi, yeye Bedroom remix haiendi, mpaka leo views milioni 1 haijafikisha. Yani unapeleka kipi? Lazima uwe na hapo. Stick kuwa na plani ni kitu kizuri. Kuwa na msanii, lakini ile haraka akiipunguza Harmonize anaweza. Anajua, yani kwenye hawa wasanii tulionao sasa hivi kwa miaka mitano baadaye, kama Harmonize atakuwa na utulivu, huyu ndo anakuwa namba moja possibly. Huwa anasema kwa Tanzania ni kama ilivyo Nigeria kwa P-Square. Kuna wakati Diamond tutamtoa. Yaani P-Square huwezi kuwashindanisha sui na kina Wizkid na kina nani. Yaani P-Square walishaondoka. Afu Nigeria kuna ile generation ya kina Wizkid, kina Techno, kina Burna Boy wanashindanishwa wao. Lakini huwezi kusikia hata siku moja Burna Boy anapambanishwa na P-Square, haipo. Kwa hiyo itafikia generation hiyo Harmonize ndo atakuwa namba moja. Afu Diamond ataendelea kuwa Diamond hivyo kwenye maisha hayo. Pamoja na kwamba unauangalia sana mpira wa miguu, lakini pia unauangalia muziki wa Bongo Flava. Bwana ile ilikuwaje ile bwana? Nasikia ulitakiwa uwe msemaji wa Simba bwana. Ikawaje wakakupiga chini? Ah, kunipiga chini. Ni jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa yaani zisia chini kwa chini. Yeah, zilikuwa ni habari za chini kwa chini, na kosa moja ambalo watu wengi wamelifanya ni kuamini bila kuniuliza. Yaani watu wote waliona huyu bwana alikuwa afisa habari wa Simba, alafu hajawa afisa habari wa Simba, hajika sio, yani watu walikutengeneza nini? Hapana, watu wakatengeneza conclusion zao wakabaki nazo kuwa hizo hizo. Lakini mimi Simba haikunipiga chini. Wakati na tamani kwenda kufanya ile kazi, mimi nikiwa kama mwandishi wa habari, kuna vitu natamani kuona idara za habari zinafanya. Na ilipotokea fursa Simba, niliamini kwamba naweza kwenda kuifanya hii kazi. Vitu ambavyo navifikiria naweza kwenda nikaenda kutengeneza taswira mpya ya afisa habari wa klabu unatakiwa ufanye nini, idara ya habari inatakiwa ifanye nini. Na bahati nzuri nilipoeleza Simba walielewa. Yani wakati wameniita wakaniambia kwenye interview, mtu elezea unataka kufanya nini. Nikaelezea, nikamwambia sijui nyie kama klabu mnataka nini, lakini mimi nafikiria hivi vitu hivi, kama tutavifanya kwa ukamilifu na vikawa mna support, hii itakuwa ni idara imara na itakuwa ni sehemu ya mapato kwa klabu. Wao wakawa nilikuwa nazungumzia Simba namna ambavyo niliwaelezea tunaweza tukafanya hiki, na wao wakaamini kwa sababu ni kitu ambacho hakijafanyika. Pengine walikuwa kuna fursa ambazo wao walikuwa hawajaziona. Kwa hiyo nikawaelezea, wakaona ni kitu kizuri. Wakati ule mambo yakawa yamekwenda, ametulia, Simba wakawa wameondolewa kwenye Champions League, kwa ule utaratibu wakawa kidogo umetulia. Lakini wakawa wameajiri CEO kutoka Afrika Kusini, Senzo Masingiza. Alipokuja CEO mpya, alikuwa na changamoto ya kupata vibali na vitu kama hivyo. Na CEO akawa ametoa taarifa wakati ule kwamba watu ambao wanakuja kufanya nao kazi, embu msiendelee nao kwanza, mpaka mimi nitakapoingia nizungumze nao nione wanafikiria nini, ninachofikiria mimi kama CEO, wao wanafikiria nini. Nakumbuka wakati ule nilikuwa nimeenda Uganda, nilikuwa afisa habari wa timu ya taifa ya under 20, tukachukua ubingwa wa CAF. Kwa hiyo akanitafuta nikiwa Uganda, nikamwambia nipo Uganda lakini nitarudi kama baada ya wiki mbili. Akaniambia poa, nakusubiri. Kwa hiyo nikaja tukazungumza, nikamuelezea yeye mwenyewe akuamini, yani kama anaweza kukutana na mtu ambaye anafikiria kwa mtazamo ule. Kwa hiyo baada ya kumuelezea akaniambia kwamba wewe ni aina ya watu ambao nataka kufanya nao kazi. Kwa hiyo issue ikabaki kwamba andaa contract tuweze kumalizana. Wakati wanaandaa contract, mimi kichwani kwangu nikawa nafikiria, na ni kipindi ambacho nilipata simu nyingi sana, message nyingi sana. Lakini jambo moja ambalo lilianza kunipa shida, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba yani kwa mimi kwenda Simba kuwa afisa habari wa Simba ndio nimetoka kimaisha. Yani watu bwana ndio ushatoboa. Yani ilifikia wakati sasa nikaanza kuogopa kwamba kumbe watu wanafikiria hivyo. Wewe pale unaenda kulipa milioni 10. Wewe pale kwa ukaona mtazamo wa namna ambavyo hilo jambo linapokelewa kwa ukubwa wake. Lakini mimi nikarudi tena chini, nikasema hii ni fursa ambayo ilikuja, lakini miezi mitatu nyuma nilikuwa na mawazo haya, nilikuwa na fikra hii, mimi nataka kuwa nani. Kwa hiyo nikarudi chini mwenyewe nikafikiria kwamba mimi target yangu nataka kuwa afisa habari wa CAF. Kupita Simba ni njia sahihi? Nikaona hapana, kupita ngazi ya klabu sio eneo sahihi. Nakumbuka wakati ule nilikuwa nimeenda Moshi, nikafika nikaona pia mtazamo wa wazazi namna ambavyo wanaifikiria, yani kwamba mimi nimepata kitu kikubwa yani kwenye maisha yangu. Yani nikasema hapana, nisiwe na haraka, hii ni nafasi ambayo ipo, Nakumbuka nilirudi hapa nikampigia simu CEO, nilimtumia email nikamwambia nasikitika kwamba sitaweza tena kufanya hii kazi. Nasikitisha. Nasikitika kwamba sitaweza kujiunga na wewe. Hakuamini. Kwa hiyo akampigia bosi mmoja wa Simba ambaye tulikuwa ndo tupo kwenye ile mipango ya pamoja. Kwa hiyo akamwambia umeona, kwa sababu na mimi bahati nzuri nilikuwa nimecc email ile. Akamwambia nimeona, akanipigia, akaniambia imekuaje tena mbona ghafla? Kwa hiyo nikaa nimemuelezea kwamba ili jambo mimi naamini kazi naweza nikaifanya, lakini sidhani kama ni wakati sahihi wa mimi kuja kuifanya hii kazi. Kwa hiyo akaniambia wewe unafikiri lini ni wakati sahihi? Nikamwambia. Akaniambia sawa, sisi tutasubiri huo wakati sahihi utakapofika uje hapa. Kwa hiyo ilibaki kwamba muda ambao mimi nitaamini ni sahihi ndio muda ambao nitakwenda kuifanya hiyo kazi. Na ukitaka kuamini hilo, Simba mpaka leo ile nafasi hawajaajiri mtu. Simba bado inakuita. Bado ile nafasi hawajaajiri mtu. Haji kwenye mfumo mpya wa kwenye structure mpya. Na ni changamoto ambayo baadaye nilikuja nikaona kwamba kuna mtu alikuwa anakimbia majukumu yake. Mimi nilikuwa niwe bosi wa Haji ambaye tayari yeye ni mkubwa kwenye uzito huo. Nikamwambia sio sahihi. Haji amefanyia Simba mambo makubwa, lakini mimi mnanileta nije kuwa kwa sababu title ilikuwa ni media manager. Juu ya manager anakuwa mkurugenzi. Hawezi akawa afisa. Nikamwambia mimi mmenipa media manager, ni nafasi kubwa, lakini hizi ziwe department mbili tofauti. Wahamasishaji na wanachama wangekuwa kwenye department nyingine, wa report moja kwa moja kwa CEO. Alafu mimi kwenye media ni dili na kitengo cha media ambayo nilikuwa wakati ule niwe na mtu mpiga picha, niwe na mtu wa video, niwe na watu wa magazeti na watu wa online. Ilikuwa ni idara ambayo inajitegemea. Kwa hiyo wao bado wanafikiria namna ya kuweza kudraw line kati ya hii na hii, lakini sio kama mimi niliogopa kwenda Simba kwa sababu ya Haji. Kwa sababu Haji angeendelea kuwepo na kazi ambazo mimi naenda kuzifanya Simba, Haji hawezi kuzifanya. Kwa hiyo hapo Gifty, kitu gani kilipelekea mpaka mkaingia bifu na Manara? Hatukuwahi kuingia bifu na Manara. Hatukuwahi kuwa na bifu na mpaka kesho hatuna bifu. Hatujawahi kuwa na bifu. Ni mtazamo ambao upo nje kwamba mimi na Haji labda tuna bifu. Haijawahi kutokea. Hatujawahi kuwa na bifu na hatukuwahi kuwa na ukaribu huo wa kwamba mtu anaweza akasema watu wana bifu. Yaani mimi kabla sijahusishwa kwa afisa habari wa Simba, lini mtu aliyewahi kunikuta na kunywa kahawa na Haji Manara sema au nakunywa chai? Wala haitakutokea. Haijawahi kutokea. Tunaishi mazingira tofauti. Yeye anaishi kwenye dunia hiyo, mimi naishi kwenye dunia hii. Na haitatokea. Umeona? Inatokea lakini sio ile ya kwamba Haji amenipigia simu njoo tukutane tunywe kahawa, au mimi nimempigia simu njoo tukutane tunywe kahawa. Tumekutana uwanja wa Taifa VIP, tutakunywa kahawa, tutapiga story. Tumekutana klabuni, tutapiga story, tutakunywa kahawa. Lakini sio ile kama ninavyokunywa labda na Kamwe, tukitoka hapa tunaenda kutafuta futari. Yaani hatuna maisha hayo, haijawahi kuwa hivyo. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na bifu. Ni mtazamo tu ambao upo huko nje na watu wengi, kitu cha uongo ambacho watu wameaminishana kwamba mimi naenda kuchukua nafasi ya Haji. Mimi siendi Simba kuchukua nafasi ya Haji. Yaani haikuwa hivyo. Ile nafasi ambayo mimi nilikuwa napewa na Simba ni nafasi ambayo haina mtu na haina mtu mpaka sasa hivi. Yaani Haji nafasi yake ipo. Ila nafasi ambayo mimi nilikuwa napewa haina mtu. Simba mpaka leo haina media manager, manager wa habari na mawasiliano haina. Ina afisa habari ambaye anaweza akawa ni sehemu ya hiyo idara ambayo mimi ningekuwa manager. Kwa hiyo ni watu waliaminishana vitu ambavyo havipo na kwenye uhalisia havijawahi kufanya kazi. Sawa. Turudi kwa Ali bana, unajua ni kwa research yangu ndogo ambayo pia nimeifanya. Ukiangalia kwa asilimia kubwa tuna miaka kama mitatu hivi ambayo imepita hivi karibuni. Najua unaofuatilia vizuri sana muziki wa Bongo Flavor. Hatujapata wasanii ambao kipindi kile ambao walikuwa natoka kama wakina Bele9 au sio wakina Dulayo. Kitu gani hapa tunafeli kushinda kupata wasanii wapya? Kwa sababu hapa juzi kati tumempata Mario. Hapa katikati miaka kama miwili si mitatu hatujapata wasanii yani kama 10, 20 ambao pia ni wasanii wapya. Hatujapata wasanii chipukizi. Kitu gani kifanyike? Wasanii tumepata. Sema ambacho tumekikosa sasa hivi tumekosa sikio la kutamani kusikia watu wapya. Mioyo yetu, akili zetu, masikio yetu tumeshajigawa kwa hawa wasanii wakubwa ambao tunao. Tunaye Diamond, tunaye Alikiba. Kwa hiyo ukitafuta watu 100, 50% ndio imejigawa kwa Diamond na Alikiba. Good thing ni kwamba ili wewe upate audience lazima ujishikishe na mmoja katika watu wao. Yani ili wewe upate audience lazima uwe either WCB au ufanye vitu vinakaribiana WCB, au uwe kwa Alikiba ufanye vitu vinavyokaribiana na Alikiba. Lakini kipindi cha katikati hapa tumepokea wasanii wengi sana wazuri ambao kwa sababu tu ya huu ushindani ambao tunao tunawanyima nafasi ya kuwapokea, wanapotea. Kwa mfano, kama rahisi unikupe msanii kama Baraka da Prince, ana talent kubwa sana, lakini kwa sababu ya stress ambazo tunazo sisi na watu wawili tukamtisha yule mtoto, tukamjaza stress, akapoteza focus. Unaona Baraka kama anaenda hivi, anaonekana ana nidhamu, anatamani kurudi, lakini ana talent kubwa sana ya muziki. Focus impotea kwa sababu hakuna watu ambao walikuwa tayari kumpokea. More Music ana talent kubwa sana yule jamaa, lakini kwa sababu alikuwa hakuna audience ambayo inampenda, yani inampokea. Audience ni Diamond, ni Alikiba. Diamond na watu wake ndio akawasilisha kina Harmonize, kina More Music, kina Rayvanny. Kwa hiyo ile audience ikatumeza, na ukitaka kuamini hilo sasa, mfano rahisi, angalia karia ya Dogo Slay. Mimi ndo mfano wangu hai na watu wake. Angalia karia ya Dogo Slay. Wakati Dogo Slay yuko ya moto bende na anasimamiwa na mkubwa Fela ambaye ana uhusiano na WCB, Dogo Slay alikuwa yuko pale. Unaelewa? Kundi lilivyokufa watu wakawa wana shauku, bado shauku ya moto ipo. Aslia akaachia nyimbo kama 13 hivi na zikapendwa sana kwa sababu ya shauku. Baada ya ile shauku kuisha na mkubwa Fela kucheza ile karata nzuri, mimi nasema ya Mbosso, sababu ndio ilikuwa karata pekee ya kumzima Aslia. Ile karata walicheza vizuri na WCB wa kumchukua Mbosso. Sasa usitaki kuniambia kama Aslia kaisha kipaji au ameisha utunzi. Anaimba vizuri na anaandika, hata nyimbo yake mpya aliyotoa hapa ya inaitwa Mchepuko. Yes, nyimbo nzuri, amekaa ameandika nyimbo nzuri. Lakini angalia mapokeo ya walioipokea kipindi kile, nyimbo zile sio za nini zinaitwa zile? Muhudumu nini zile nyimbo zake? Mama, audience ile yote imeondoa kwa sababu baada ile shauku kuisha, watu wameanza kufocus na hizi battles za Alikiba na Diamond. Kwa hiyo tumepoteza wasanii wengi wazuri kwa sababu tu ya shauku ambayo tunaiingia ya Diamond na Alikiba. Hata huyu Mario ambaye tumempokea hapa karibuni, binafsi hata ukiniambia nitabiri career ya Mario, yani iseme, to be honest, Mario lazima ashikane na mmoja katika watu wao ndio atasurvive kwenye soko. To be honest, sijui watu wataonaje, lakini Mario ana kipaji kikubwa sana. Yani pengine ukimweka katikati ya Diamond na Alikiba, unaona utofauti wa kipaji chake, aina yake ya muziki tofauti. Lakini kwa sababu audience imeshajigawa, sidhani kama atasurvive muda mrefu. Either katika majanti wawili wakamshike mkono. Wakimshika mkono Mario vizuri, anaweza akadumu muda mrefu na akapata faida ya kipaji chake. Kwa sababu wasanii wengi ambao wanaibuka sasa hivi, hawa ambao wanakwenda WCB, iko mifano hapa. Kwa mfano, siko ubaya, msanii kama Lavalava, kama Bile, kama sio WCB, I don't think kama angekuwa star kiwa kusurvive. Si kama angeweza kusurvive. Msanii kama Lavalava, yani I don't see kama angeweza kusurvive. Hawa wasanii wa Alikiba hawa ambao wameanza hapa katikati, hawa kina Chidi, wanaimba vizuri, ondoka. Yes, unaona wameondoka hiyo siasa zao hizo, lakini angalia talenti zao. Kama wasingekuwa na King's Music kuwatambulisha, sidhani kama wangekuwa wasanii wakubwa. Kwa hiyo unahitaji kwa sasa hivi wasanii wadogo kujishikisha, either Diamond au Alikiba, ndio weze kupenya. Lakini sio kwamba hatuna, tunao katikati. Na kitu kibaya zaidi, baada ya Diamond na Alikiba kuwa kubwa sana, ndio wakafanya, mimi nasema ni dhambi, yani hiyo ni dhambi, na mimi nasemaga hivyo, wakaenda kuua career za watu wengi sana. Bele naye nimemtaja, Banaba, Dulayo, hata kina Maloo, yani kuna career ile ziliisha za wasanii wakali sana kwa sababu tu ukubwa au tuseme ukubwa wa Diamond na Alikiba ulipanda mno, ukagawa audience. So tukapoteza vipaji vingi na katikati vikapotea, na hata vinavyokuja kama hatutakuwa makini au brothers hao hawatakuwa tayari kuvishika, sidhani kama wanaweza wakasurvive. Okay, Ali umekuwa ni mchambuzi mzuri sana, lakini pia another side ukiwa kuchambua mziki wa Bongo Flava kwenye Instagram page yako, kwa nini mashabiki wao wanakuataki kiasi kile? Wanaona kama jinsi ambavyo unapuyanga, lakini hapa naona kabisa umeapprove wrong. Hapana, unajua kwanza ile post ya niandika hivi karibuni hapa ndio imefanya watu waone kama nimekuwa na tofauti. Lakini kwanza niweke wazi, unajua mimi nilikuwa katika hizi upande mbili za Diamond na Alikiba. Obvious, yani kila ukiumba tu binadamu na unapenda mziki na sisi wa Tanzania tulivyo, mimi nichaguaga upande wangu. Mimi nilikuwa nampenda sana Alikiba sana, sasa sababu ni wadi na hapana. Nilikuwa napenda sana nyimbo zake, yani toka naimba hiyo kina Makmuga kipindi hicho zile, yani nilikuwa namkubali. Nyota Diamond amekuja tayari mimi ni shabiki wa Alikiba. Kwa hiyo sikuweza kwa leo ni shabiki wa Alikiba. Hapana. Hapana, sasa hivi nimekuwa shabiki tu wa muziki. Sasa mimi Alikiba, yani ile maumivu niliyoandika ndivyo nilivyokuwa na feel mimi. Yani Diamond alikuja kwenye game, alafu Kiba ndio king, sisi tunasema ni mfalme, sisi mashabiki wake. Tulikuwa tunasema ni mfalme. Diamond akaja kwenye game. Kuja kwenye game Diamond akabisha akapata watu. Sisi mashabiki wa Alikiba tulikuwa tunasema Kiba, hebu muonyeshe huyo mtoto kwamba wewe ni mfalme. Si unaelewa eh? Hebu muonyeshe. Kiba muonyeshe, amekaa kimya. Diamond anaenda, Kiba muonyeshe huyo mtoto kwamba Tanzania wewe ni mfalme. Kiba muonyeshe, amekaa kimya. Diamond akaenda mbali sana. Akafika hiyo makolabu yake na Davido yale ndio akamboost akawa mkubwa. Afu ndo Kiba siku hiyo amekuja anaweka siku kiti kile tena anasafisha eti kiti kina vumbi, which is wrong, yani haikuwa kweli. Yani ile promo ukiangalia vizuri kwamba eti kiti kilikuwa wazi kina vumbi anakisafisha anarudi, haikuwa sahihi. Kile kiti kuna mtu alishakuja sasa akawa amekaa unasema kwa tako moja, afu upande wako ambao watu wanaamini Kiba anajua, ndio wakawa wanasubiria. Diamond alishafika kama amekaa pale, alishakuwa mkubwa kwa nchi, yani alishakuwa mkubwa kwenye kile kiti. Kwa hiyo Kiba alivorudi, si mashabiki wake kurudi mara ya pili sasa, ilibidi aje kuwaonyesha watu kwamba mimi ni ule mfalme ambaye mmenimiss. Si unaelewa? Mimi ni ule mfalme ambaye mmenimiss. Niliweza kushindana katika kulabu ile ya Rakeli hapa, niliwakalisha watu wengi sana Afrika, mimi niliwakalisha mule kwenye ile 18. Mimi nimerudi. Sasa rudi na ile, unaelewa? Bahati mbaya sana Diamond alivyofanya mziki wake, ndio hata kuna age fulani ya wazee walikuwa wanapambana sana Diamond mwanzoni. Kuna muziki Diamond alibadilisha. Yaani Bongo Flava ilikuwa na imbo zamani, Diamond akabadilisha. Yaani wewe mpenzi wa muziki unasikia tu tungo moja mbili kionjo. Yaani tungo moja mbili kionjo. Yaani Diamond akawa tena haandiki yale. Ali bana, tumekuwa na muda mzuri sana na kijiwe chetu kimekuwa kizuri sana. Gifty bana, thanks sana kwa ajili ya muda wako. Shukrani. Ali, thanks sana kwa ajili ya muda wako. Shukrani sana, shukrani. Bana, tumekuwa na kijiwe kizuri sana. Tulikuwa tunapiga story na ndugu zangu Ali na Gifty. By the way, pia ni wachambuzi wazuri sana wa mpira wa miguu, lakini pia another side wana uchambua kidogo muziki wetu wa Bongo Flava. Carrymastory live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.